Brenda Wikasi County Nyamira as abunjiruri abuba wakorero abunjiruri wabo sijire nene ya Miruka wadi ya Nyamaiye bunge ya West Murange County Nyamira ni gobono banyiga nirie wisara yu abunjiruri kubwatira nane ya serikali ya county yuko kora ukora okungusana na kwerere amagendero kwerere na magega sijiro yu ukwana nageta sedi ya television ni gobono abunjiruri abu bate birubuna Ewubi niyo echire ase chire yo nechinyomba chake bara chika neirio kube kwa ase enseme yo linde obonchiro bonyarabo kora gosu mchando obuwa ure ogandata go singade chire yo nyarabo kuhira nyarabo goika omwairio. Sirikali hii tumechoka. Tunafanya biashara ya ndizi. Hata ndizi yenyewe ukichukua. Hakuna pesa, hakuna pesa, choo hakuna hata choo yenye tunaenda, soko naye ni chafu, serikali. Hii gavana yetu hataki kufanya kazi, kama hataki kufanya kazi siache, kolera itutapata kolera. Soko iko hivyo, wakati soko zingine zinaendelea kugrow, soko yetu inabaki kuwa ya chini. Mata, sisi watu wanapigwa usiku, watu wananyanganywa pesa usiku, kisa na maana hatuna mataa kwa soko yetu ya Miruka. Wetu fanya jambo because hata vijana hapa hivi Miruka kuna kijana kuna kazi. Angalia hata soko yetu venye kwa hivi soko ni chafu. Soko fanya maendeleo hapa kwa soko. Ukianza kuangalia masoko zingine kuna maendeleo. Vijana hatuna kazi. Hapa hivi ukiangalia choo hakuna. Ndopo atinoone kendiri kende kyonso toko igamera. Igato komoriye gaba namo sinyaribo. Intwango baka Miruka ya bweka. Werorere chiro ya Miruka gotogo gosaba so gwancha kwano moyo bwo gwancha twachande kirabangi na abatokwerigeria abamoko guna mama mboga gaige sinteneine abangina no bakoneria matoke amanyabwari no bakoneri guga choteyo esibako genda cho hakuna mali wanakwenda kujisaidia hakuna.